yake kwa wote tufanye matengenezo. Anakuja na ujira mikononi mwake. Anakuja na ujira mikononi mwake. Dalili zimeshatuonyesha Yesu anakuja. Wito wake kwa wote tufanye matengenezo. Anakuja na ujira mikononi mwake. Anakuja na ujira mikononi mwake. Umesongwa, umepitia shida nyingi. Leo ni magonjwa, kesho ufukara, wapoteza wapendwa wako. Umekata tamaa, moyoni umejawa huzuni. Wahitaji farijiko. Je, unafahamu kwamba Yesu ndiye mfariji mkuu? Mola wa dhuba wangoja nini? Bado waleme wana mawazo. Inua macho, msalaba utakuwa huru. Sabato ilipokwisha, Maria Magdalena na wenzake wakaenda kulitazama kaburi. Njiani waulizana, ni nani ataondoa jiwe juu ya kaburi tupate kumwona Yesu. Tazama limebingirishwa, hakika limebingirishwa. Tegemea Mwokozi wangu nitavuka kabisa. Kukubali neno lake, iyo raha moyoni mwangu. Tegemea Mwokozi wangu nitavuka kabisa. Kukubali neno lake, iyo raha moyoni mwangu. Yesu.